wanatuliza ni pembe nyingi au sio pembe nyingi. Kuna hii. Acha nichore hivyo. Kuna hii. Kuna hii. Kuna hii. Kuna hii. Kuna hii. Gani ni pembe nyingi? Gani sio pembe nyingi? Hii sio pembe nyingi. Kwa nini? Iko na mzingo. Curve. It has curves. Iko na kizingo. Curve. Kizingo. Curve. Kwa hivyo aina. Hii haijafunikwa mahali. Ukiwa na pembe nyingi, inahitajika kuanza na kuishia pali ambapo imeanzia. Kwa hivyo, hii janza na kuisha pali ambapo imeanzia. Imeanza hapa, ikaisha hapa. Au imeanza hapa, ikaisha hapa. Hii, sawa. Imeanza mahali, ikaisha mahali. Hii imeanza mahali, ikaisha mahali. Sawa pia. Hii, apana. Hii ni umbo la vipimo vitatu. Vipimo vitatu. Hii, kuna mahali kwingine wanasema ni pembe nyingi. Kuna mahali kwingine wanasema sio pembe nyingi. Lakini hii unaweza ita kwa Kiingereza, hii inaweza julikana kama complex polygon. Hii ni basi ni pembe nyingi gumu. Pembe nyingi gumu. Tuseme ngumu. Wacha niite hivyo. Sijui jina rasmi. Pembe nyingi, sawa. Pembe nyingi, sawa. Laini sio pembe nyingi. Haiwezi kuwa pembe nyingi. Mstari. Mstari au laini. Ni kwa nini? Haina pembe. Imeanza hapa na ikisha hapa. Ijaanza pahali ambapo imeishia. Tuseme kuna pembe tano. Na pembe sita. Pembe tano na pembe sita. Uwa zikona. Ni uwa ikona nyuzi ngapi kwa jumla? Pembe tano ikona pembe tano apa sita. Haya. Kanuni ilikuwa hii toa mbili. Tungesema hii toa mbili zidisha 180. Toa mbili tano toa mbili ni tatu zidisha 180. Kwa hivyo itakuwa ni 540. Sita toa mbili zidisha 180. Itakuwa ni 4 zidisha 180 iwe 720. 700 nyuzi 720. Haya. Na wacha leseni ishi hapa. Asanteni.